Mambo vipi Mtanzania, karibu sana kwenye DNA Television. Mimi naitwa Morgan Karisa Master, the King Master Buffalo kwenye 1 and 2. Umekuwa kila siku unatutazama na unatusikiliza kupitia DNA Television. Lakini kikubwa zaidi na kuomba uendelee kusubscribe channel yetu ili endelee kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali na muhimu sana ukisubscribe. Sawa? Sasa nakuja kwenye ndugu yangu, nishafungua kipindi, nakuja kwako. Sawa? Ni issue ni moja. Hivi wasanii kufeki maisha kama kwa mfano wewe ni msanii. Wasanii mnapofeki maisha huwa inawaongezea nini haswa kwenye maisha ya kawaida tunayoishi haya, yani kawaida kabisa, huwa inawaongezea nini? Kwanza kabisa unazungumzia wasanii wapi wanaofeki maisha? Kwenye wanaofeki maisha mimi kama unataka kusema hiyo kofia dola ngapi hiyo kofia hiyo? Hii dola 500 hii. Unajua dola 500 shilingi ngapi? Sasa unacheka nani? Kanunue basi. Naizungumzia hapo. Estimate producer, estimate dola 500 kama shilingi ngapi? Milioni 1 na laki 1 na nusu. Unakataa. Kwa hiyo kofia ni milioni 1. Milioni 1 laki 1 na nusu. Pumbavu. Unajua bwana. Kofia hela. Tulia. Vaa kofia hela ndefu. Sikia. Kofia ina hata brand yote. Sikia. Bwana unaita masiara. Acha ujinga. Sasa umevali kofia mtumba ili unalinganisha na kofia hii. Kofia mtumba una hakika hii. Lete maneno bwana, lete maneno. Achana na bwana, kama ilivyokuwa ada, kila siku tunakutana na kuongea masuala ya kiburudani, stories zinakuwa ni nyingi, lakini lengo mahususi kabisa ni wewe Mtanzania kuweza kujifunza kitu gani ambacho kipo kwenye industry haswa ya muziki. Niko na mshikaji wangu hapa ambaye ni wa kila siku, wakili wa zamu. Mimi nasema msanii wa zamu. Sio msanii wa zamu. Msanii wa zamu. Sasa unataka kubisha nini? Kuna msanii mwingine anakuja aga basi wewe tu. Mimi nishaye kualika msanii mwingine. Au unataka nikupige chini nichome? Vipindi mimi nikifasi vinaenda. Wewe kama unahitaji nafasi alikuwa nayo huyu jamaa, wewe tuandike comment hapo chini. Weka na namba zako za simu, alafu mimi nitakucheki. Huyu nafasi yake nayo. Sasa mimi nakwambia msanii wa zamu. Ngoja nakwambia hivi, unajua Wasaga Kunguni unawafahamu? Ukisikia nani ukisikia Wasaga Kunguni unawajua? Wasaga Kunguni mimi nimeona wachuja nafaka bwana, watu wachuja nafaka. Wachuja nafaka unajua? Bana sikiliza huyu jamaa. Mimi wachuja nafaka kutoka Tanga unawajua? Sikiliza. Waloimba yule. Wewe msanii mwingine kundi la msanii, kundi la wasanii kama 6 wapo huko. Wachuja nafaka unawajua? Sasa wachuja nafaka wanachuja nafaka huko umewataja sijui Ifakara huko. Ifakara gani wachuja nafaka hapa Dar es Salaam? Wako wapi? Wanachuja nafaka ipi sasa? Unafanya muziki mkubwa wachuja nafaka hujui kwa hiyo. Alafu unajiita au unawajua peke yako, unawajua peke yako. Bwana msanii wetu West bwana. Ana shida bwana. Sawa West. Nimekuuliza swali lakini hujanijibu vizuri. Ningependa unijibu vizuri ili tuendelee kwenye topic nyingine. Kabla ya kwenda kwenye topic nyingine, nijibu huwa inawaongezea kitu gani? Sasa kwa mfano kama mimi nimevaa kofia hii hapa dola 500. Ndio. Umetaka kuniuliza na kujibu jibu lako. Sawa, ngoja nisikilize tu maana hii kofia sina namna mwanangu. Hii kofia bwana nimenunua dola 500. Sijui umenielewa? Hii shati 70,000. Sijui umenielewa? Hii 70,000. Umenielewa? Hii truck nimenunua 55,000. Sijui umenielewa? Jumla hichi kiatu subiri utapiga mahesabu mwenyewe. Utapiga mahesabu mwenyewe. Jumlisha 50,000 ngapi? 5. Yaani 5,000 ukashindwa kubageni naye itoe. 55. Ununue kwa 50,000. Yaani si ndo alitaja mimi si nani? Alafu hii ni nani nimekwambia 45, yani ni ile nilikuwa namuungisha mshikaji wangu. Kiatu. Hichi kiatu 55,000. Soksi 20,000. Soksi. Unacheka. Asa naendelea na msingi. Subiri naendelea msingi. Subiri ngoja nimalize kujibu. Ngoja nimalize kujibu. Sasa unaona soksi 20,000. Maduka yapo tofauti. Subiri. Umekuja lini Dar? Sio napigwa. Maduka yako tofauti. Kwamba unachagua toka duka unataka kununulia. Wenzetu tunaendelea. Subiri sasa. Kashali mazake kule saga mawe kule Mwanza kule kwao Msukuma bwana. Saga mawe huko kafanya nini? Kaingia Geita ukachukua madini uenda kweli kaja na hela, lakini anapigwa. Kwa nini tu anapigwa mtu na sisi tunaona na sasa mwanangu ukisema mimi napigwa utasema Diamond anafanyweje? Sasa Diamond yule ananua vitu OG. Ananua. Sasa mimi unajuaje kama sio unachakupima kama ni OG au sio ni fake au sio? Unaiona tu cotton. Unaonaje unatumiaje macho kuona? Mtu ziko juu hivi hapo sijazungumzia cheni blaza, sijazungumzia cheni ili mradi tu niache tu sababu ile ndio sitaki hata kusikia. Unasikia? Sasa basi tuende kwenye msingi wa swali lako. Kwa mfano kama sasa hivi vyote nimekutajia. Subiri. Wasanii mna kazi. Subiri. Wewe msanii gani? Usanii ni kazi ndio maana tunaishi. Sijui unanielewa?
msanii lazima uwe muongo pia. Subiri, msingi wa swali lako nalijibu. Yaani kwa nini uanze kukosoa na kati watu waachie mashabiki wakosoa wajibu? Mbona mimi naona mbona kama unawaongelea bana kitu. Msingi wa swali wake ni kwamba tukijumlisha gharama vitu vyote ambavyo mimi tu nimevivaa, alafu nikaja nikanegotiate na wewe deal la milioni 10, utaninyima? Sasa je, ulivyovivaa vinaonekana kwa sababu hapo ulipo milioni 2 kasoro. Yaani thamani ya vitu ulivyonitajia tayari ushavaa milioni 2 kasoro. Ndio nakuja nakwambia milioni 2 kasoro, kesho nakuja na mchongo wewe. Wewe ukinihitaji kwenye show. Unasema cheni subiri. Yes, bwana, tuna taarifa za kurudiana kuanzia wiki iliyopita nadhani kwake Harmonize pamoja na Kajala, na kilichofanyika ni kwamba alimpandisha kwenye stage, watu wakashoot clip na nini zile, ndo watu tukajua kwamba Tanzania sasa wasanii wetu pendwa wamerudiana bwana, Kajala Masanja pamoja na Harmonize. Lakini hiyo sio issue zaidi imekuja kuonekana kwamba sasa ni penzi kama limekuwa linamzidia Harmonize. Kwa maana ya nini kwamba linamzidia? Yani kwa maana Harmonize anaonekana kama kulewa sana sasa hivi, bora hata mwanzo. Sasa mimi nilikuwa nataka tu discuss mimi na wewe. Kwa mfano, wewe ili urudiane na mwanamke, vitu gani unazingatia? Nataka nijue kwako West. Unajua ambaye mlishawahi kuwa kwenye mahusiano kama hiyo wewe. Unajua bana, mapenzi ni kama sumaku, unaelewa? Yaani sumaku huwa inavuta chuma, ukikutana na chuma basi inavuta, hata kama kitakuwa mbali utakutana na vitu vingine, lakini still ukikutana na chuma itavuta. Na kwenye mapenzi, unajua mapenzi sio kuseksi, au sio? Mapenzi kwenye kuseksi ni jambo dogo sana. Kuseksi hivyo Yaani mapenzi, sababu kwani wewe ukiwa unataka kuseksi unaweza kutafuta hata nani madada poa ukajimaliza. Lakini si mapenzi na ndio nakwambiaje, yani ile pale mapenzi ni extra kuliko hicho kitu. Yaani hicho kitu kwenye mapenzi ni kitu kidogo sana. Mapenzi yamebeba furaha, yamebeba hatima ya mtu, umenielewa? Huzuni. Yamebeba huzuni, yamebeba mchanganyiko wa hisia, umeelewa? Let's say unaweza ukaa kuna mwanamke ambaye labda ulikuwa naye kwenye mahusiano, lakini huyo mwanamke alikutoa katika hatua moja ukupeleka nyingine, either anakushauri bana baby si ufanye hichi, mpenzi si ufanye hichi, au umetoka umechoka anakutoa stress, baby pole nini, asubuhi anakuandaa vizuri unavyoenda kazini, anapasi nini. Afu ukiachana na huyo mwenye sifa kama hizo nyingi, ukija kukutana na mwingine, ukutana mwingine ana tabia nyingine, unanielewa? Kwa mara kwanza sitakuwa umempenda sababu ni nzuri na nini, umevutiwa naye, lakini ukisha sex kitu gani kinafanya mahusiano yaendelee kuwepo? Ndio kinakosekana. Kwa hiyo unajikuta sasa una miss yule wa long time. Afu kitu kingine ambacho kinauma zaidi ni kile kipindi ambacho uko naye mbali, afu yuko na mtu mwingine, unaanza kuimagine vile vitu alikuwa ananifanyia leo yeye anamfanyia mtu mwingine, unaanza kumuonea wivu yule mtu mwingine, umenielewa? Huu ushauri alikuwa ananipa leo anamfanyia mtu mwingine, wakati huo ushauri kwa huyu upati, au yale mapenzi kwa huyu upati. Yani ukipiga tu kimaliza kalala nini fresh, afanye chochote, unanielewa? End of story, unakuta unamwaza yule. Kwa baada ya hapo utakuwa na mahusiano mengi, mwisho wa siku unakuta furaha yako iko kule. Na ndio maana nani hata pia Kajala Masanja ni Mkristo Yes, Mkristo. Kuna kitu ambacho alizungumza Kajala Masanja kwenye party ambayo alikuwa na Harmonize. Nadhani ndio hicho ambacho unazungumzia. Alisema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tangu achane na Harmonize walikuwa wamepanga kuvifanya. Katika kupanga kuvifanya hawakuanza kuvifanya vyote kwa pamoja, walianza kufanya vichache, lakini vilikuwa ni vingi ambavyo hawajavifanya. Lakini anasema Kajala kipindi ameachana na Harmonize, afa Harmonize yuko na Posh Queen, dada fulani hivi mashallah, si unamjua? Alikuwa anasema kwamba yeye kuna vitu alikuwa anavifanya na Posh ambavyo vilikuwa ni ratiba ya yeye na Harmonize ambao walikuwa wamepanga tangu mwanzo. Sasa wewe binafsi yako umeweka mtaratibu wako wa maisha, bwana, utaratibu wangu wa maisha ni huu, mpenzi wangu nitaenda naye hivi, si ndio West? Alafu unajikuta kumbe baada ya kuachana sana yule mwanamke umepata mwanamke mwingine. Kinachotokea ni kwamba vile vitu ambavyo ulipanga kufanya na mwanamke wako wa mwanzo ambaye umeachana naye, unaenda kufanya na mwanamke ambaye wa mbele yake. Lakini mimi naweza, wewe ushaje kutokea kwenye maisha yako? Kwanza naweza nikaweka hapo sawa mafanikio ambayo Harmonize angeyapata akiwa na Kajala kwa kutokana na ile mipango aliyofanya na Kajala, ingekuwa ni mikubwa sana, ingekuwa ni makubwa kwa sababu mwenye ndoto alikuwa ni Harmonize na Kajala, ndo alishare ile ndoto. Huyu amekuja kuingizwa kwenye hii ndoto, kwa hiyo huyu atakuwa ielewe plani vizuri hadi ya kufanikiwa. Kwa hiyo huku kwa Posh hajafanikiwa kiasi hicho ambapo wangefanya na Kajala, unaelewa? Lakini pia naweza nikarudi nyuma kwa Harmonize.
miongoni mwa mahusiano ambayo yamemkuza akamfanya Harmonize awe mtulivu na kufanya kazi vizuri ni yule Sala, yule Muitaliano. Umenielewa? Muitaliano akampiga fitna Harmonize akaachana naye, baadaye akawa na Kajala. Lakini pia hata Kajala mwenyewe automatic maybe katika mahusiano yake ambayo amekuwa nayo, mahusiano aliyopenda na kuenjoy zaidi ni Harmonize. Sababu kama waliachana, kama Kajala angekuwa hitaji tena kurudi, wana dreams zile, asingerudi. Sahihi. Yes, kwa hiyo kwenye upande wa, lakini pia hapo lazima uwape credit watoto wa Kisukuma. Unajua tena Msukuma ameshaingiza tena oya. Hapana, sasa why yani Wasukuma tena ushawaleta tena. Najaribu kuweka credit. Hapa tunazungumzia bwana usanii na muziki. Tunazungumza usanii na mahusiano. Najaribu sasa hapo naingia kwenye attitude za mwanamke. Yaani kwenye zile tabia za mwanamke. Wasukuma amefanyaje kwenye mahusiano na Harmonize Unajua bana, yule ni Msukuma. Mtoto wa Kisukuma kwanza ni binti wa Kisukuma ni mnyenyekevu, umenielewa? Ni mnyenyekevu, pia wale ni mafighter, yani wana fight kwenye vitu ambavyo wanakuwa na vihitaji. Alafu pia wanajua ile nafasi ya kama mwanamke. Unajua unaweza ukaa na mwanamke, mwanamke akashindana. Kaongea pointi hiyo. Yaani wanawake wa Kisukuma kusema kweli, hakuna wanawake nimekutana nao wana nidhamu kama wanawake wa Kisukuma. Of course. Mimi nakwambia kwa Tanzania nimeona makabila mengi, nimeingia sehemu nyingi, lakini Wasukuma wanawake wenu wana nidhamu. Sijui ile nidhamu huwa mnawafanyaje mpaka wanakuwa nayo. Lakini kule nidhamu wana. Ile nidhamu unajua mwanaume unapenda wewe mwanaume, au sio? Yaani unapoongea demu akae kimya. Si unanielewa? Sio anaongea na yeye. Sio demu wife. Yaani hata kama ni mke, yani mwanamke, basi sema mwanamke ambao unataka kumooa. Unapoongea yeye atakiwa cool down, akusikilize sawa. Baadaye unaporudi umechoka, yani achukue ile nafasi yake ya mwanamke, yani asibato na wewe. Hiyo sifa nayo. Sasa hicho kitu either Harmonize amekikosa sana kwa hao wengine. Wenda kuna nyakati wanabato. Sababu mwanamke hata kama haba ukisema let's say Posh Queen ni star. Umenielewa? Either Harmonize anapompa ile hela. Konda kuniambia Posh Queen alikuwa mjeuri. No, hapana, sijasema, nimesema yawezekana. Yawezekana na Harmonize. Asa hiyo mimi sijasema mimi, umesema wewe. Unaweza kusema vizuri. Letee soda, letee maji. Kanifanyie. Anaweza kaambia kafuate wewe. Nimechoka. Nimechoka baby, fuck. Lakini mzigo mzito ulikubeba siku nzima. No, hapana. Ndio watu lazima achoke bwana. Sikiliza. Sasa mtu mashallah yuko huko. Au sio? Anatembea siku nzima. Sasa ndugu yangu, anachoka, yaani anachoka. Kwa Harmonize bila alibidi awe muelewa, hata kama ndo atakuwa na bato. Wanajibizana kwenye mahusiano. Ngoja nikuulize kitu, kati ya mahusiano ya Zuchu na wengine waliopita ni mahusiano gani yamekaa muda mrefu? Zuchu na nani? Na Diamond. Alikuwepo Zari, alikuwepo Hamisa, alikuwepo nani Utanasha. Mahusiano yapi ambayo yamekaa muda mrefu? Ukiachana na Wema. Maana yake kuna Wema na kuna Zuchu. Mahusiano yalokaa muda mrefu Tanzania ya wasanii yako mengi. Wengine ambao nimesema Diamond, nimempata specific. Diamond yalokaa muda mrefu ni ya Wema. Ya Wema. Ukiachana na Wema anafuata nani? Zuchu. Kwa nini Zuchu? Kwa sababu Zuchu ana tabia za Kipemba naye. Si Mpemba. Watu fulani hivi nao ni wa kunyenyekea, yani watu wa kushauri. Yani ndio kwamba unakuja kwenye jibu langu. Wana sifa za wanamke. Ndio maana unakuja kwenye jibu langu kwamba yule kachukua sifa za nini? Za wanamke. Leo hii labda Zari ana hela, umeelewa? Anaweza ikaitwa na mtu yoyote akapata hela nyingi akafanyaje? Lakini akija huku anakuwa hayuko chini, yani muda wote labda anataka kubato ile kunini. Sasa kuna muda wewe ukishakuwa na hela zako unatakiwa uenjoy hela zako uzifurahie. Umenielewa? Kwa hiyo ile kitu ndio inafanya. Sawa msanii sasa West, nimekuelewa. Kwa hiyo hapo tunafunga kwa neno moja sasa. Kwamba bwana, mwanamke kama Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize kwa sababu West amesema Msukuma. Kamzungumzia Msukuma mwenzie. Kwa sababu huenda atakuwa na tabia njema na ni nzuri na bora. Na ndio maana imemfanya Harmonize kwa uhuru sana kwenye mahusiano. Kupelekea mpaka sasa hivi wako pamoja, wamerudiana tena. Na ni kati ya mahusiano ambao watu wengi waliyapenda sana. Si ndio bwana? Yes. Bwana, turudi kwenye on the next one. Tunazungumzia issue pia ya kulikuwa kuna show kule Nigeria na Diamond Platnumz alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao wanaperform kwenye hiyo show. Lakini sasa story kubwa kuhusiana na hiyo show ambayo Diamond aliperform kule Nigeria ni kutokana na ratiba jinsi ilivyo na muda ambao Diamond aliwekwa ili kuperform. Aliwekwa muda fulani hivi kuanzia saa 1 mpaka saa 5. Hapo kuna session ya DJ, kuna session ya Diamond Platnumz na kuna session pia ya wasanii kama wawili pia wanakuja kuperform. Alafu ndo anamalizia Diamond Platnumz kwenye mida ya saa 5. Lakini kuanzia kwenye Diamond Platnumz atakaposhuka kwenye stage
pale kuna wasanii wengine juu 6 akiwepo Ayra Starr na wengine wasanii wawili wa Nigeria ambao kwa Tanzania huku bado hatuwajui kabisa. Wapo wawili, alafu msanii wa mwisho alikuwa ni Davido. Swali langu la msingi linakuja, ni kweli Ulaya wana hizo taratibu au watu wa Nigeria kwamba ratiba ya kuperform ni ratiba tu ya kuperform, haimati sana ili mradi msanii apande kwenye jukwaa, au wanazingatia ukubwa wa msanii? Na kama wanazingatia ukubwa wa msanii, nakuuliza West, hivi kweli sasa hivi Ayra Starr amekuwa mkubwa kuliko Diamond Platinum? Tumwache Davido, inaweza kuwa ni kweli Davido ni mkubwa kuliko Diamond Platinum. Lakini vipi kuhusiana na Ayra Starr kutoka Nigeria? Unajua muziki wa Nigeria kwanza ni mkubwa. Inatakiwa kwanza ujue kwamba Nigeria msanii yote atakayekiki atakayekuwa juu yeye ni mkubwa. Kwa hiyo unaweza ukaangalia tu kwa mfano Chela Boy. Ile ngoma aliyoitoa imesumbua My Darling imesumbua eneo gani? Afrika nzima na maeneo kadhaa kweli, kwa sababu ya kule, umenielewa? Kwa hiyo cha kwanza kabisa unaposema msanii kutoka Nigeria ambaye yoyote hata awe underground ambaye amekiki, jua yule pale tayari amekiki bara la Afrika lote. Ni sasa sisi msanii wetu atakayokiki hapa labda let's say labda Chino Anamani akienda Kenya pale ni mkubwa. Yawezekana atakapotembea East Africa ni mkubwa. Kwa sababu gani? Unaweza ukampandisha Chino Anamani akaimba akarusha sana mashabiki, baada ya hapo show ikapoa, sio, umenielewa? Au watu wakaanza kuondoka, ni kwa sababu wale washawazoea nini hivyo. Kwa hiyo inategemeana na eneo lililopo. La kwanza hilo. La pili, Ayra Starr ni mkubwa ulimwenguni. Unamwangalia vipi show anazofanya? Show anafanya kwenye stage ambazo ni kubwa sana, ni zinakutanisha watu wengi sana, na wale watu wanafanyaje? Wanaruka na kuimba mziki wake ule ambao ameuimba. Kwa hiyo inatengeneza ukubwa wake. Kwa hiyo Diamond ni mkubwa, lakini Ayra Starr ni mkubwa zaidi. Lakini kama hizo nyimbo na hit song, Diamond amekuwa kwenye masehemu nyingi. Mimi nakumbuka mwanzoni kabisa wa mwaka Diamond alipita kwenye red carpet pia tamasha la mavazi pale Marekani, na akafanya show, walikuwa ni LV wale. Lakini baadaye pia mwezi wa 9 hivi akapata tena nafasi ya kuperform kwenye kituo cha akili mnemba AI ambacho kilikuwa kimeandaliwa pale Marekani. Wakaandaa na performance fulani fupi. Diamond Platinum alikuja akafanya showcase pale na akaonekana, akafanya na show, akaimba kidogo, akaondoka. Hizo ni performance mbili ambazo unaziona kwa Diamond Platinum zimemsogeza sana, na ni hizo ameitwa kwa sababu ya ukubwa wake. Na hayo maeneo ambayo Diamond ameenda, hata Ayra Starr pia amewahi kwenda. Lakini napata ukakasi kwa sababu ya kumcategorize, kumweka Ayra Starr juu ya Diamond Platinum. Mimi kidogo napata mashaka. Yaani hiyo inanipa au ni kwa sababu ya Ayra Starr wao wanaimba Kiingereza wanaeleweka sana, lakini sioni kama Ayra ni msanii mkubwa sana. Ngoja nikujibu. Kwenye kuimbaji hata kwenye mambo mengine kama ni mkubwa sana wa kumzidi Diamond kwa kiasi hicho kikubwa. Kiasi kwamba mpaka au kapendelewa tuseme. Ayra Starr yuko hali za nyumbani Nigeria, kapendelewa au unaniambiaje? Hapana. Unajua Ayra Starr, twende kwanza kwenye show zake anazofanya. Afu achana na nikwambia kwenye Abidjan juzi tu ametoka Abidjan. Amejaza stadium Diamond Platinum. Ameimba na mashabiki. Simba yo. Kapiga ile ambayo hiyo style mimi naikumbuka kwa mara ya kwanza Diamond anaimba hiyo style. Aliimba Kigali Rwanda. Rwanda ndo aliimba kwa mara ya kwanza, ambao kipindiko ya Moto Bende haijavunjika ni mwaka 2012. Si unaelewa? Diamond Platinum anaipiga hiyo style, lakini mpaka leo anayo. Mimi nilikuwa niangalia hiyo show. Mwisho wa siku mpaka leo nikaja kuiangalia ile show yake Abidjan, ameipiga hiyo na ni kali. Mimi ninachotaka kukizungumzia ni issue moja. Kama issue ni kujaza uwanja, sisi sio kwamba tuna numbers ambazo zinaweza kufanya tukaenda Nigeria tukajaza uwanja. Sidhani kama hamna numbers hizo. Kwa sababu viwanja pia vimetegemeana. Unaweza kuona stadium ila ukaambia inachukua watu 20,000. Kwa mfano hapa tuna KMC, tuna Amani Complex, zinaingia watu wangapi? 30,000 kwa 20,000, kwa 40,000 kweli ndio tutashindwa watu kujaza. Kwa hiyo inategemea pia na uwanja huo ni mkubwa kiasi gani. Davido kweli kuna baadhi ya viwanja vimeingia kweli, umeona kabisa watu 80,000, watu 100,000. Viwanja kimejaa watu 100,000 ameperform. Lakini pia amepewa backup na wasanii wa Uingereza.
anakuwa show ni ya Davido msanii peke yake, lakini kuna wasanii wa utangulizi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Anachokikosa Diamond, mimi nataka niseme sasa kwa maoni yangu ninavyoona. Mimi naona kwanza Ayra Starr sio mkubwa kumshinda Diamond Platinum. Mimi ninachokiona kwanza, kwa sababu Diamond Platinum ni mkubwa kitambo. Ayra Starr kaja na miaka sio 5 sasa hivi sio 4. Sio, unaelewa? Yuko kwenye spidi kubwa kuliko Diamond Platinum. Spidi mimi naweza kusema hivi, spidi ya ukuaji ya Ayra Starr ni kubwa kushinda ya Diamond Platinum. Lakini Diamond Platinum tayari kwenye bara la Afrika hamna atakapokanyaga itakuwa sio story. Hiyo kitu sasa hivi kipo. Si unaelewa? Japo ukuaji wa Diamond umeanzia mbali, kuanzia hiyo Davido anafanya 9 remix ya number 1 ile. Ndio pale Diamond ameanza kwenda kupasua kivizuri kimataifa. Si unajua? Lakini anakuwa taratibu kwa sababu ya nini? Kutokana na aina yetu ya muziki. Hebu ngoja tulie mfano. Lakini Ayra Starr anakuwa kwa kasi kwa sababu ana backup ya watu wa Nigeria wenzie wengi nje, producers manini. Kwa hiyo ana tagi kubwa kushinda tagi ambayo la Tanzania linapatikana nje. Lakini kiukubwa na kiusanii, mi bado simuone Ayra Starr akiingia hata kidogo muziki ya Diamond Platinum. Mimi nakwambia. Kwa hivyo naomba nikusikize wewe, maoni yako yapoje? Mimi nimetulia zangu hapa, msanii wangu. Hebu niambie maoni yako yapoje? Unajua miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa tuvikubali, kwanza kukubali ukweli. Ukweli gani? Mimi siwezi kukubali. Yaani unakubali ukweli vipi? Yaani kwamba Ayra Starr ni mkubwa kuliko Diamond. Mimi na fact zangu nitakwambia. Kwa wewe mimi kwenye usanii kama usanii, mimi siwezi kumweka Ayra Starr juu ya Diamond Platinum. Unajua ikoje? Nakwambia niko wazi. Subiri sasa, yani hiyo ni maoni yako, lazima tuheshimu. Siwezi kumweka kiusanii. Lakini mimi naweza nikamweka kwa maana ya kwamba kuwa na kwanza ukubwa tu wa management ambayo anayo Ayra Starr. That is magnificent. Si unaelewa? Okay, hayo ni maoni yako. Lakini siwezi kumweka yani ni wewe sasa. Nani ni msanii ambaye anakuwa kwa kasi, ndio pia nakubali. Sikiza, ngoja mimi nitoe sasa au kwa sababu kaamia Marekani. Subiri, ngoja nione nani. Eti Msukuma, hebu niambie Msukuma. Subiri sasa. Msukuma sogea hapo utoe maelezo. Sasa kwa sababu sogea hapa kati ukae uangalie kamera utoe maelezo. Mimi nikae pembeni. Wewe umeniachia. Mimi nikapo nitakubishia Msukuma. Unajua kati ya Ayra Starr na Diamond, Ayra Starr ni mkubwa sana. Hii ni kulingana kwanza watangulizi wake ambao wamekwisha fanya muziki tayari, wamesha introduce, wameshajenga trust kwenye muziki wa dunia kwamba wao ni watu bora. Na ubora wao unajengwa vipi? Unajengwa kwenye zile show anazozifanya wao. Wanafanya show kwenye uwanja ambaye anakuwa yuko peke yake tu, na wale watu wanaokuja kuimba wanakuwa wameomba, bwana, kwa sababu show yako ni kubwa, naomba nije niimbe hapo, nitapata marriage au nitapata kuonekana kwa ukubwa zaidi, umeelewa? Kwa hiyo kwa kwetu sisi bado tunahitaji time zaidi, lakini pia wao lugha inawabeba, lakini pia na originality ya music wanaoimba. Sisi kwetu Diamond Platinum brother huyu tunamkubali kwa sababu anafanya vizuri, anaenda, ila bado hatuna ule muziki ambao ni identity yetu. Na uambie ukweli, uliwahi kusema kwamba wewe ukiwekwa wewe na Diamond Platinum tuweke nyimbo moja, wewe ni mkali kuliko Diamond. Wewe unazungumzaga Msukuma wewe. Subiri. Sema sasa ukweli wako. Kwenye ngoma hizo. Kwa nini mbona hapo unataka kuruka? Sema ukweli wako. Ngoja niweke ubora kati yangu mimi na Diamond. Diamond na leo unataka uzungumze tena? Si ndio umesema nizungumze au hujasema nizungumze? Wasukuma. Huyu ametaka nizungumze kati ya mimi na Diamond, nani atakuwa ni mkali. Unajua Diamond ni mtu ambaye ashafanya muziki, lakini kuna vitu ambavyo bado hajavifanya. Ambavyo mimi nikivitazama naona kabisa akivifanya ambavyo Wasukuma nyinyi ndio hamjavifanya. Yeye Diamond kashafanya kila kitu. Yaani kwa yeye anavyoona. Si ndio? Kwa yeye anavyoona. Yaani Manyema kashafanya kila kitu, ila nyoa Wasukuma kuna vitu bado hamjafanya. Zungumza hivyo sawa Watanzania wakuelewe. Yaani moja ya kitu ambacho natakiwa ukijue. Tangia nimezaliwa asilimia ya kitu nilichokuwa nacho nimetumia robo ya robo. Kipaji yani ulicho nacho. Katika kila kitu kilichopo nilichokuwa nacho mimi nilichozaliwa nacho. Nimetumia robo ya robo. Hasa hata ile robo yenyewe kamili haijaisha au ile robo yani kamilika haijaisha. Ni kwamba nachozungumza yani kama in case labda nitakuwa niko kwenye crew la Diamond, naweza nikamwambia brother fanya hichi, brother fanya hichi, kufanya hichi unapata hichi. Kwenye muziki huu yani sisi ni better ni Diamond. Unaona kama ile nani mdogo ilimpa mafanikio makubwa sana kwa sababu alimba ile kacha ambayo hata wazungu wanahitaji. Wewe unadhani kwa nini? Ngoja kwanza, wewe unadhani kwa nini Diamond alivyoiba tu ile nyimbo akuendelea nazo zile kaacha akarudi kwenye basic yake? Kwa nini? Tuambie sasa. Uwezo ukafanya, tuambie Msukuma wewe. Uwezo ukafanya muziki wa mdogo wakati wote utaonekana kama ni mwimbaji wa muziki wa asili. Lakini ilipaswa kila mwaka. Diamond aliogopa kuwa msanii wa asili. Angewezekana kama ni mtu baba mzee. Aliogopa kuwa Mrisho Mpoto.
Maybe yawezekana. Kwanza njoo kwenye kipindi chako. Kipindi gani? Sasa mimi inabidi kwa sababu vitu unavyoongea mimi sitaki kuonekana, nitaonekana au mimi tumeshirikiana wote. Basi niache niongee mimi na mashabiki. Lazima nikuulize kwa sababu kuna vitu mashabiki nauliza kwa niaba yao. Wewe Msukuma, mimi nitakuuliza unaweza kuzungumza. Nakagua andishi lako moja moja. Twende kazi Msukuma. Unasema kwamba Diamond Platnumz kuna vitu hajavifanya. Kuna vitu hajavifanya. Vitu gani kwa mfano? Vitu gani? Kwanza ni kwenye upande wa videos. Video anazozifanya ni nzuri of course, lakini zinafanana na video nyingine, hamna kitu kipya. Sijui umenielewa? Twende kwenye video hii ya Ayra Starr pamoja na nani? Ayra Starr pamoja na Lema. Kaangalia ile video maudhui namna ilivyotengenezwa. Ile kitu kama hiyo unaweza kaiona kwenye video ipi? Ni chache sana. Ukiona kama pale Ayra Starr iko kwenye maji, yani yale maji afu kama pigwa taa za gold, ni kitu fulani ambacho kina introduce yani ile kacha fulani ya Kimisri. Yani ile ya Kimisri ile nini, hiyo kitu hajai kuifanya, umeelewa? Lakini pia sisi hapa kwetu tuna kacha nyingi sana. Kwa hiyo si unataka introduce Wasukuma kacha yenu, Diamond afanye kacha ya Wasukuma. Of course hapa hata kifanya hiyo, hata kifanya. Alafu kitu ambacho kijui mdogo wangu, bana ngoja ni subiri natoa exclusive nyingine, Kitu ambacho twende baba, kamua. Kitu ambacho mkijui yani hata baadhi yale mastaa wa Ulaya wale generation chimbuko lao unakuta ni Wasukuma. Oya zima kamera, oya njoo zima kamera, zima kamera basi. Nenda mimi najua umepanic. Sikiliza, ngoja. Zima kamera. Producer. Naweka sawa. Ngoja, naweka sawa. Nakupa, subiri. Ngoja kwanza. Bwana tukutane tena muda na nyakati zingine. Mimi naitwa Morgan Kalista, nilikuwa na West. Sikiliza, naweka fact. Unatazama kipindi kinaitwa Kuna Nini Leo. Naweka fact. Tukutane tena muda mwingine. Kipindi yani too much. Alikofikia too much mjomba. Kipindi ya Kishi, subiri namalizia. Kitu kimoja atakao kijue, nenda TikTok kaangalie ngoma zipi wazungu wanacheza.